wapangaji wengine hao. Mwamuza. Taratibu bana. Taratibu na mkoromea nani sasa? Unamkoromea hapa ni nani? Eh? Afu wewe. Mbona unagonga mlango? Sio nagonga mlango hivyo. Mimi nagonga mara kibao hauitiki kwa sababu gani? Ah. Mama taratibu basi. Yeye anakifua kizuri. Ah ah. Nani jiheshimu basi mamangu na wewe. Hata jiheshimu kitu gani ambacho unaonekana nacho cha kitoto hapa? Unajua mimi sikuelewi wewe. Kivipi? Eh? Unajua mimi nakuheshimu kama mama mwenye nyumba na mamangu. Wewe, naomba unikome. Tena hilo swala la kuniambia mimi unaniheshimu kama mamako, sitaki nimekuambia. Mama yako ni yule aliyokuzaa sio mimi. Umri ni namba tu sasa hivi. Hapa mjini kila mtu baby. Sawa. Wewe naomba uniambie utanalia unanili. Wewe mimi siwezi kukuita baby wewe. Mimi siwezi kukuita baby wewe. Shida iko wapi? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Wewe ni mwenye nyumba wangu. Haya, mwenye nyumba sana anaingiliana vipi na haya mama? Alafu mimi sitaki. Utataka tu nimeshakwambia. Mimi bwana mbona ninyima amani kodi nilipe mimi nitafute mimi hela nikulipe wewe tena uninyime amani kwenye hichi chumba kama utaki hapo usiniambie mimi niame nishakwambia hapa hauhami na ukinanili kodi haulipi wala umeme wala maji haulipi ah mimi sitaki kulelewa sasa mimi sijakwambia nikule mimi shida yangu ni moja tu mimi unachotaka mimi sina unacho au unataka niingie kuna nikuanishe unacho una huko amna basi ajifikirie. Lakini mbona ni nyima amani? Sitaki lakini, huu ndo uamuzi wangu. Taka usitake, utafanya. Huh? Naishi hapa. Nimepaona. Sasa sikia. Jisikie huko nyumbani. Hapa muda wote hapa ununio unapojua ununio sehemu ya watu wa staarabu hapa chakula kinachopikwa hapa vitu mayai mayai kuku maini na nini vipo humo sio hapa nje humo kuna kuku mayai mimi kijana bwana jisikie leo kila ninachotaka vivu labda tuniambie unataka nini unakula nini simu ready furu karibu maana mimi tunajua mtu wa kunywa kunywa yani hapa jisikie muda wote unakuja. Karibu ndani. Sawa. Ila hii hapa kuna ambaye waambie. Waambie hapa hamna. Acha nijilie vyangu mie. Shikamo staki shikamo nini? Nilikuambiaje? Usafi ujafanya chooni. Eh? Naomba hela yangu ya umeme. Naomba kodi yangu ya nyumba. Fanya haraka kabla sijakasirika ni kabla sijakubadilikia. Haujui rangi yangu ilivyo wewe. Naomba ukafanya usafi chooni, fanya haraka. Sasa mimi kwani zamu yangu si tayari? Wakati tunamalizia leo. Haujui? Eh? Haujui? Nenda kafanya usafi. Alafu naomba kodi yangu ya nyumba. Naomba hela ya umeme. Naomba hela ya maji. Na comment naomba vitu vyangu vya hela zangu zote nazitaka. Mbona unanionea lakini wewe mama mbona unanionea na mimi raha mimi? Ah malaya zako unaingiza mundani anaenda kuchafua kule chooni, eh? Wanafanya usafi. Ah malaya zako unaingiza mundani, wanakuja sima zinacheza hapo anaenda kuchafua kule bafuni, eh? Eh mama. Wewe unasema maneno hivi jamani. Wewe usiniingilie tena sitaki kuongea na wewe. Kwa sababu wewe ni mbwa tu mimi naongea na mwenye mbwa. Umesikia wewe? Sitaki kuongea na wewe tena. Tena usilikologe. Usilibanange mama. Hapo mpangaji au nishibure? Mbona sipanga hapa? Wewe sitaki kuongea na wewe. Afu wewe mwambie wewe mimi ni nani? Huyu ni mama mwenye nyumba. Sasa mama mwenye nyumba bwana anakaa ukalo. Wewe unaingilia kama nani? Eh? Wewe unaingia naomba utoke. Naomba utoke. Anapiga nani huyu? Yeye chapa sasa nitakwaribu. Mama unatukana namna hiyo. Sio kama unatukana. Nisikilize sio anatuana. Kama kweli wewe mwanamke mzuri. Kwa nani akupeleka guesti? Haya toka umeingia huko ndani umenunulia chochote? Wewe hivi unaweza kuwa kwa na mtoto kama mimi shufa? Tena. Unataka mtoto mzuri au una pesa? Eh? Kumbe wewe mali yao. Mwambie hata umeniambia ndani kuna redis. Redis hamna. Unalala chini. Ana maji ya chumvi anakunywa maji ya chumvi akuletea wewe redis wewe nani? Nakwambiaje tafuta pesa. Ukishatafuta pesa ukizipata utakuja kumiliki mtoto mzuri. Sasa. Sasa. Umesikia leo? Huyu hata sio mama na mimi kabisa achana naye. Yaani afanye
kama mimi, tafuta pesa fuu. Mimi na wewe leo tena basi. Baby usimfikirie huyo. Na nini? Sasa chini. Nenda dada yangu. Hey! Hii nyumba kibanda. Wewe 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 tena ukono usiaibisha nyumba yangu, umesikia? Anakaa bwana Mario. Wewe nisikilize nikwambie. Usije ukanipandisha mashitani ya kwetu. Mama yangu, katika hii nyumba tunaenda hii nyumba. Wewe mwenye wako ulipo, unadangia dangia tu vyumba vya watu unaenda kulala kwa sababu kulala. Dangi bali unadangiwa. Hii nyumba kibanda. Langu limetimia. Sasa lakini wewe nini? Mbona nani unanifanyia hivi lakini? Sasa nisikilize kwa makini sawa? Ah, hebu nikishe bana. Sasa wewe umeniharibia. Yaani hii ni trailer. Mkada kamili bali kila kila hata mwanamke. Ndio utakuwa nafanya hivi kwa taarifa yako. Mimi naama. Uhame? Unaambia mimi nakulipa kodi. Mimi naleta vitu vyangu. Unaniharibia. Mimi naama. Naomba nisikilize. Hapa hauhami. Yaani bila kufanya na wewe hauhami. Yaani ukileta yote mambo ndo haya nitakayafanya tena ukae na kuambia kwa utuo nitakuwa na kuharibia hivi hivi. Inauma hiyo, mimi pisi maondoka hivi hivi naiona. Nataki mtu yote aingie ndani. Yaani ukiingiza tu usijuu. Kaka ukubali ufanye. Mimi naleta mwingine tena. Ukileta nafanya tena. Naama. Nakwambia naama hapa. Mimi naama. Nampata mtu wangu. Nakwambia mimi. Yaani wewe niaribie ni kuangalia namfanya. Ha? Wabuza! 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 Njoo. Hebu njoo mara moja. Sasa hivi. Eh, sasa hivi. Unanisikia vibaya. Yaani unanisikia mbona unauma? Si kwa nini? Unauma? Eh. Sikupeleke hospitali. Ah. Nikuitie boda boda. Ah wewe. Ah. Sikiliza. Sawa. Naomba uingie ndani. Eh? Naomba uingie ndani. Sasa mimi ndani tunafuata nini ndani? Mimi ndo nimeongea mimi kama mwenye nyumba. Mimi ndo maza house. Si umeelewa? Yaani sasa hivi tunapelekana kibabe. Hautaki, unataka utazama. Pita. Sasa vipi mnafuata kwa nini? Nasema hivi. Pita. Pita ndani. Ndani. Twende bwana wewe, mimi sitakupigwa. Bwana pina wewe nyimbo unapiga sasa hivi kibabe, utaki kibabe. Eh, leo utafanya. Hala. Hapana, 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 hapana. Wewe vipi? Ah, basi, basi, basi. Basi, hapa ni natosha, natosha. Mimi ndo kwanza nimekiwasha. Unasemaje? Ndo kwanza nimekiwasha. Ndo maanza? Eh. Ah, mimi natosha. Inatosha. Sikiliza. Nikianzishaga safari mimi wasipendi kuishia njiani. Yana mtoto alipo mwembamba hivi ndo mambo yako alipo hivi. Hii reli tu. Treni inapita. Hapana mimi wewe siwezi. Sasa ulivyo kuna nisumbua. Nataka, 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 nataka. Nimekupa mbona mbona unanizingua wewe? Ah, naomba utoke. Naomba uhame kwangu sitaki kukuona. Naomba uondoke. Sasa tu tumalizie. Wewe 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 we, nini? Nini? Nani amalizie? Wewe. Mimi. Hey. Wewe unisumbua mimi kijana. Natoka. Ndio wabuza buza huwa hatuna masiala.